Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo tupo katika msitu huu wa Makufuli kama mnavyoona. Wale watu ambao wanaijua historia ya Zanzibar wanajua katika msitu wenye kuogopesha. Zanzibar ni msitu wa Makufuli, ni msitu ambao una wanyama wakali, ni msitu ambao una vitu vya ajabu ajabu, ni msitu ambao una shimo hakuna mwenye kulijua urefu wake shimo hilo au chini ya shimo hilo kuna nini. Tumejitahidi kushuka nusu tu au robo tunaweza kusema hatujalimaliza robo ya shimo hili kuingia chini ya huu msitu, lakini msitu huu una miti dawa mingi sana. Tena ni miti tofauti kama hapa mnavyoona pembeni yangu. Pana mti huu hapo wanauita mfunguo. Huu mti wa mfunguo, huu unaoona hapa mbele yangu ni mti wa mfunguo ambao ni mti kiboko sana kwa masala tofauti ya tiba, ikiwemo mambo ya nuksi, mikosi, masala ya biashara, kufungwa vifungo vya kimaisha. Huu mti umeitwa mfunguo kwa maana yake. Lakini vile vile tukiangalia pembeni pana mti wa mbungo. Kama unavyoona huu ni mbungo pori. Kama unavyoona hapa nimeukamata, huu ni mti wa mbungo pori. Lakini tukiangalia pana miti mingi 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 sana, nikiangalia ninayoijua na nisiyoijua, maana ukweli hakuna mwenye kujua kila kitu. Lakini miti mingi ninayoiona ni miti ambayo naijua na mingine siijui. Nikitoka hapa na ukuta tena mti wa mfunguo, lakini vile vile hapa kuna mti mkubwa tu huu ambao ni mti wa msufi. Huu mti ni mti wa msufi ambao watu wa zamani huu mti walikuwa kiuita msafisha. Kwa nini ukaitwa msafisha? Huu mti una sifa ya kung'arisha nyota kwa wale watu ambao wamekumbwa na uchawi, ule uchawi unaoitwa sihri nujumi, uchawi wa nyota. Wale watu wenye uchawi wa nyota walikuwa wakitumia mti wa msufi kuweza kujisafisha nyota zao, kufungua vile vile zile nyota zilizofungwa, vile vile watu waliofanyiwa sihri likawakiba, sihri ya milango ya nyota, kwa kutumia mti wa msufi utaweza kujitibu. Leo inshallah nitakwenda kutoa faida za mti wa mfunguo kwanza. Kwa vile mti wa mfunguo ni nadra sana kuupata, lakini sisi chini ya msitu huu tumeweza kuupata mti wa mfunguo. Lakini vile vile mti wa msufi tutakuja kutoa faida zake siku nyingine. Mashallah, hapa mbele yangu kumbe pia upo mti wa mfunguo. Upo mti wa mfunguo, tena walillahi alhamdu ni mkubwa sana huu hapa. Huu ni mti wa mfunguo. Kama unasikia kuna dawa inaitwa ufunguo, huu ndio mti wenyewe wa hiyo dawa inaitwa ufunguo. Haya majani yake, ukenda katika maduka ya dawa utakuta haya majani ya ufunguo. Si rahisi kukuta mzizi wake, si rahisi kukuta magome yake. Mara nyingi maduka ya dawa utakuta haya majani yake. Leo nitakupa faida ya mti huu na maajabu yake. Kwa nini huu mti pia ukaota katika msitu huu? Mti huu hukuti katika pori la kawaida. Yale mapori yenye kuogofya zaidi duniani ndio utaukuta huu mti wa ufunguo. Maana yake ni mti ambao una maajabu makubwa katika tiba. Kwanza una sheria zake katika kuchuma mpaka mti huu ukaweza kuutumia. Kitu cha kwanza, huu mti mpaka ukoona tumeusogelea, basi ujue kwa vile kuna vitu ambavyo unavijua mimi mwenyewe ndio maana nimeusogelea. Mtu wa kawaida hawezi kuona. Lakini vile vile faida za mti wa mfunguo. Umeona haya majani yake? Haya majani yake yanapokauka, yakesha kauka, yakawa makavu, majani haya unayatwanga au unayasaga yakawa unga. Baada ya kwamba majani ya mfunguo yamekuwa unga, unga wake unautumia kuweka katika maji yako ya kukoga. Kama una nuksi, una hasadi zimekupata, wewe unalolifanya haliwi, kila kitu chako kimefungwa, kuna ule uchawi wanaouita sihri rabitu, uchawi wa kifungo, kwa kutumia mti wa mfunguo majani yake unaweza ukafunguka. Lakini ukiacha majani tu, uangalie vizuri huu mti wa mfunguo ulivo. Uangalie vizuri ulivo huu mti. Kuna magome yake haya au tunaziita nyuzi zake. Kwa mtu ambaye amefungwa jini katika mwili wake, mtu ambaye amefungwa jini katika mwili wake aje katika mti huu wa mfunguo achume haya. Hizi unaziona mimi nazitoa, kama tunaziita ni kamba zake au tunaita ni magome yake. Hizi hapa unazoniona nimezitoa nyingi kiasi, hizi tunaziita kamba zake au magome yake. Mtu ambaye amefungwa jini katika mwili wake, jini yule hataki kutoka mwilini, jini yule anachofanywa yeye anasema hapana, huyu ni wangu, nimefungamshwa naye, chukua hizi kamba zake, chukua nyingi kiasi. Ukifika nazo nyumbani zikate kate hizi. Ukizikata zinakatika kama unavyoziona, zikate kate vipande vidogo vidogo. Baada ya kwamba umezikata vipande vidogo vidogo, vianike. Baada ya kwamba umevianika vipande hivi vidogo vidogo, chukua vitu vitatu nitakavyovitaja. Cha kwanza, chukua majani ya pwani. Chukua majani ya pwani. Yale majani yanayokuja na maji pwani, yale taka za pwani zile zinazokuja na maji, chukua zile changanya. Kitu cha pili,
chukua dawa inaitwa Kamul Abiyad. Chukua dawa inaitwa Kamul Abiyad. Kitu cha tatu, chukua Ambar Hut Aswad. Ambar Hut Aswad, ambari ya baharini ya samaki lakini nyeusi. Changanya pamoja dawa hizi. Baada ya kuchanganya pamoja, kama mtu amefungamishwa jini katika mwili wake, jini ule anapanda kichwani, anasumbua, basi mpe dawa hii awe anajifukiza. Dawa ya ufunguo. Na unapomfukiza, mpe kwa kunuilia, hasa dawa hii nataka ikamfungue jini aliyefungwa katika kichwa chake, aliyefungwa katika mwili wake, ili jini yule asitoke. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atafunguka. Hayo ni maajabu ya pili ya mti huu wa mfunguo. Lakini vile vile mti huu wa mfunguo kama unavyouona, unaweza ukatibu sihiri iliyofungwa katika tumbo. Kitu gani? Mzizi wake. Mzizi wa mti wa mfunguo ni mzizi ambao unaweza ukatibu sihiri iliyofungwa katika tumbo. Huu ni mzizi tu ambao umepita juu ya mzizi wa mti wa mfunguo, ambao huu ni mzizi wa mbungo, na uweka pembeni. Tunaohitaji sisi ni huu hapa. Huu ndo mzizi wa mti wa mfunguo. Umeona huu mzizi? Umeona huu mzizi? Huu hapa. Huu ndio mzizi wa mti wa mfunguo. Huu mzizi ni kiboko kwa uchawi ndani ya tumbo. Kama mtu ana uchawi ndani ya tumbo lake, unamsumbua, umefungwa hautoki, chukua mizizi hii ya mfunguo, ikate vipande saba. Kata vipande saba vya mizizi hii ya mfunguo. Baada ya kwamba umekata vipande saba vya mizizi hii ya mfunguo, mizizi hii utamchemshia mtu ambaye ana uchawi katika tumbo lake pamoja na ubani. Ubani huu wa kawaida, mchemshie mtu mizizi hii pamoja na ubani. Halafu mpe atumie kikombe asubuhi, kikombe jioni, kwa muda wa siku saba. Hata kama ni uchawi gani umefungwa katika tumbo lake, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utafunguka. Lakini si hivyo tu, hata mtoto ambaye mtoto anahangaika sana usiku, amefungwa jini subiani, yule aswadi thobani tuliowahi kumwelezea. Kama mtoto ana aswadi thobani anamsumbua, mchukulie mizizi hii ya mfunguo, mchemshie. Baada yake maji yake mkogeshe mtoto yule. Kitendo cha yule mtoto kuwa anakoga yale maji ya mizizi, basi Mwenyezi Mungu atamfungulia na mtoto yule jini yule atamtoka. Hii ni kwa ajili ya mtoto. Lakini vile vile, bado sijamaliza kutoa faida za huu mti. Huu mti una faida nyingi nyingi sana katika tiba. Lakini kwenye maduka ya dawa hutopata mzizi wala hutopata magome. Utakachokipata kwenye maduka ya dawa ni majani yake tu. Kwa hivyo leo tumeelezea vitu tofauti. Narudi tena. Kiangalia kitawi nilichokikata. Hichi kitawi ambacho nimekikata ni kitawi ambacho unaweza ukakichukua hapa, unakwenda nacho nyumbani. Kama mwili wako haupo tohara, huwezi kufika nacho, kitakupotea njiani. Kitawi hichi kama utafika nacho nyumbani, ni dawa tosha kwa mwanamke mwenye jini mahaba. Jini mahaba ambaye amefungwa katika mwili wake, anamuingilia usingizini, hana amani mwanamke yule. Kila anachokifanya jini yule anamkalia mbele, ndoa hazisimami. Chukua hichi kitawi kama hichi cha mti huu wa mfunguo. Kinuilie hasa, na kinuilia hichi kwenda kumfungua mtu fulani ambaye amefungwa, hapati siku zake kwa ajili ya jini mahaba. Amefungwa, hapati ndoa kwa ajili ya jini mahaba. Amefungwa, hapati hata kazi kwa ajili ya jini mahaba. Baada ya kufika nacho nyumbani, kitie kwenye maji kichemshe. Kitie kwenye maji kama kilivyo. Fika nyumbani, kitie kwenye sufuria, kitie kwenye maji kichemshe. Mpe maji yale akoge yule mwanamke yule. Basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nuksi ile itamtoka kwa manuizi yako. Lakini dawa hizi zote unazoziona, unapozichuma lazima kuwe na kafara yake, sadaka ya kutoa. Lazima dawa zinaendana na sadaka. Kwa hivyo tujitahidini, tunapotoa dawa kama hizi tunazozichuma, tutoe sana sadaka ili dawa ziweze kufanya kazi. Kwa hivyo hizo ndio baadhi ya faida za mti huu wa mfunguo. Inshallah tutarudi tena katika pori hili la Makufuli. Kuna dawa nyingi sana kwenye msitu wa Makufuli, japo ni msitu wenye kuogopesha, lakini ni msitu wenye dawa nyingi sana. Nawakumbusha tu usiache kusubscribe ili kila atakachokielezea katika pori hili unaloliona, ni pori ambalo watu wanafanya vitu vingi sana. Kama unavyoona hapa, kuna mtu kaja kukata magome haya ya msufi. Unaona? Angalia vizuri, kuna mtu kaja kukata magome ya msufi, lakini yeye kaenda kuyakata kwa ubaya. Kaja kuyakata kwa ubaya kwa sababu alichokifanya huyu kafanya kafara. Umeona hichi kitambaa cheupe kilivofungwa? Umeona hichi kitambaa cheupe kilivofungwa? Humu ndani mlikuwa mumefungwa kitu. Humu ndani mlikuwa mumefungwa kitu. Umeona hivi kilivofungwa mafundo haya? Huyu ni mtu ambaye keshafungwa.
Subhanallah, kuna mtu hapa mchawi kaja kaja kumchawia mtu. Unaona hapa kakata magome haya, lakini kakata kwa kutumia kafara ya kitambaa cheupe na mafundo haya ya kulia na kushoto. Manake huyu mtu keshafungwa tayari, keshafanyiwa uhasidi kwa kutumia magome ya msufi. Tutakuja kuelezea mti wa msafisha huu, mti wa msufi. Lakini kama unavyoona msitu huu watu wanafanya vitu vya ajabu sana kuweza kuwaroga watu na vitu vingine, kwa sababu ni msitu ambao kiingia huonekani. Unachosikia huko ni wanyama wanaulia bas. Inshallah tujitahidini tusubscribe channel hii ili uweze kupata faida zaidi. Na wakumbusha wale watu ambao tunajitolea kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Dashif TV inakwenda mbele, toa sadaka yako kadri utakavyoweza. Tuna mchango wetu wa misahafu ule, njoo uchangie misahafu kwa ajili ya watu ambao hawana uwezo kununua misahafu ili Qur'ani isomwe. Tuna ujenzi wa madrasa, misikiti, visima, unaweza ukajitolea ili Dashif TV ikafika sehemu hiyo na kuweza kuwasaidia watu hao ili waweze kupata faida ya kile ambacho kinahitajika. Kwa hivyo mimi niwaambie tu na kuwakumbusha tena kwamba tiba za miti ni tiba sahihi, sio tiba za ushirikina. Ni tiba ambazo tunahitajika tuzitumie kama tulivyofahamishwa na wazazi wetu na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wabillahi tawfik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tutoke katika msitu huu tusije tukatafunwa na wanyama tena sasa hivi wakali.